haujafanya makosa kuchagua hiki kizuri ambacho unakitazama. Nazungumzia Sis Guitar Cloud TV. Tuko na Vodacom kama kawa, tunaendelea kuenjoy huduma zote nzuri ambazo zinapatikana kwenye mtandao ambao unafahamika kama Vodacom Tanzania. Kazi ni kwako. Coca-Cola pia inakuwa ni kinywaji ambacho kinatuburudisha mimi na wewe kwenye safari yetu ya kujiamini kwenye lolote ambalo tunalifanya. Share na mimi story ambayo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo unajiamini kwenye kile ambacho unakifanya kupitia akaunti yangu ya Instagram @castodixon, ili tuweze kushare na ndugu jamaa na marafiki. Dakika 30 za leo miliki wake huko kwa K Style, Serengeti Fiesta super nyota mshindi wa Dar es Salaam, ambaye tunaenjoy kile ambacho yeye anakifanya. Bwana bwana Baraka the Prince ni moja kati ya wasanii ambao wamepita kwenye njia ya Sis Guitar. Mimi niliwahi kumhoji Baraka akiwa hajatoa ngoma hata moja. Umeelewa? Baraka amefanikiwa kushinda tuzo ya Kili. Lakini pia Baraka video yake inapigwa sasa hivi kwenye TV stations za kimataifa. Sauti sana kwake. Lakini siku hizi kwenye page ya bwana Baraka Instagram nikiangalia na kwa Agnes Masogange. Wanapostiana. Huyu anamweka mwenzake afu caption zao. Naona kama dada na kaka. Inafika mahali itabidi tutumie, unaamini kwenye kutumia skendo kwa ajili ya kukuboost? Kiukweli kwangu mimi sidhani kama skendo ni zina boost sana kwenye game. Sana zikizidi zinashusha. Kwa point yako ni kwamba zinatakiwa ziwepo lakini zisizidi. Kama ni nusu kilo hivi, sio kilo. Yaani kidogo tu, yani ili ku maintain ule uwepo. Kama skendo zipo kwako wewe? Chagua. Kwangu mimi yani sisi kutegemea skendo. Simesema zikiwepo zinapandisha. Kama nilivyokuchana tu kwamba kizuri kinaishi. Kizuri kitaishi tu. Yaani unaweza ukafanya skendo sana zikakuchafua tu. Umeona? Sana yani ukaonekana wa ajabu tu, ukaonekana kituko mbele za watu, umeona? Umesema inategemea na skendo. I think inategemea na skendo gani? Moja. Yaani unajua kama ilivyosema, kuna skendo ambazo zinaweza yani zikafanya uonekane kituko tu yani. Na kuna skendo ambazo zinaweza yani zikakutambulisha wewe ni nani, unajua? Kama okay. Kwa hujulikani. So yani it usually yani inategemea shot na skendo gani sema. That's good. K-Style, yeah. Turudi kwenye ufanyaji wa video. Mimi huwa napenda sana mtu ambaye anatumia nguvu akili kwenye kujitengeneza kuanzia chini, alafu unaona kabisa huyu mtu anaelekea pazuri. Ndivyo ulivyo. Yeah. Chris Brown, kama ukiingia kwenye YouTube ukiangalia video zake zikiwa zinashutiwa, unaweza ukahisi kwamba yeye ndo anayemshoot yule director. Yeah. Kwa jinsi anavyo play part kubwa sana kwenye video zake. Kwako unakaa kusubiria action au kuna vitu fulani ambavyo wewe mwenyewe unajiongeza kujitofautisha na wasanii wengine wakiwa wanafanya videos? Kwanza yani kwangu mimi napenda sana yale matukio ambayo mtu unafanya hujui. Mhm. Yani yale ndio yanakuaga mazuri siku zote yani. Yeah. Kuliko yale ambayo unajiweka vizuri kabisa, unajiandaa. Umeone. Kwa labda niongelee video yangu chini kwa chini jinsi tulivyoifanya. Yeah. Yani muda ambao tunaenda kufanya ile chini kwa chini, sisi tulikuwa tunapita tu sehemu, umeona? Tukashuka kwa ajili ya kwenda kucheki movie, nilikuwa mimi na timu yangu na director Jerry, umeona? Tulivyoenda pale, Jerry akanambia Kevin, nafikiri hapa tunaweza kufanya kitu, umeona? Yani aim yetu sisi tulikuwa tuende kushuti poster, kuna sehemu tulikuwa tumeipata kali kinoma. Umeona? Akaniambia huko poster tunaweza tukasave tu kwa ajili hata kazi nyingine, kwa sababu kazi ziko kibao, umeona? Kwa sasa tuliposhuka pale kuanza kufanya kazi, yani Jerry mwenyewe yani akaanza kunitizama, yani kwamba I mean alianza kunishoot muda ambao mimi sijui kama ni kama jamaa anashoot, ila ngoma ina play, umeona? Nyimbo yeah. Inacheza huku, ananiona anafuatisha nini, naongea na washikaji huku ngoma ina play, yeye mwenyewe anashoot. Umeona? Yeah. Alafu shoot ya pili, kipindi yeye anaendelea kushoot sasa, ndo akaniambia, "Oya, na kushoot." Umeona? Kama kuna shoot nyingine unaweza ukaona, sisi tulikuwa tunatafuta tu ile mizuka yani ya pale, ni unajua ndo tumefika same. Yeah. Kwa hiyo kutengeneza tu yani ukaribu na yale mazingira yani tuyazoe kwa haraka. Yeah. Umeona? Kwa hiyo tukawa tunachangamka nini, tunaruka pale, kuruka. Sasa vile kufurahi kwetu huku nyimbo watu waizoee faster, yani wazidi kuizoea, maana
nyimbo watu walishaanza kuisikiliza since before. Umeona? Kwa hiyo ili watu waizoee kwa vizuri zaidi kwa ukaribu, watu wakawa wanasikiliza nyimbo huko na have fun pale. Umeona? Sasa Director Jerry pale pale yeye ndo akawa anafanya kazi yake mule mule, akawa anachukua baadhi ya vitu. Umeona? Shot nyingine ambazo ilibidi tu yeye atuambie kwamba sasa na washoot. Umeona? Safi. Yeah. Aina noma. Mara nyingi tunaona wasanii wengi ambao wanatokea kwenye mtoko kama ambao wao umetoka, nazungumzia mashindano ya Bongo Star Search, Fiesta Super Nyota na mengineyo. Wachache ndo wanaweza ku maintain. Wengi wao hawawezi ku maintain. Labda mimi nizungumzie Super Nyota. Unajua vipindi sisi tulipoingia Super Nyota tulikuwa tuna lengo ni kwamba tunaingia to fight tuweze kufika sehemu. Umeona? Okay. Lakini sasa tukana unaingia sehemu ambapo labda tunaingia kwenye media. Sawa, nafanya kazi labda ni tamasha ambalo limeandaliwa na media fulani. Yeah. Umeona? Kwa hiyo sasa ukishaingia kwenye lile tamasha, media nyingine huku tayari zinakuwa zinakunja yani. Umeona? Ukikuta labda kwamba zinakuwa zina beef zao zile za kibiashara man, michongo mingine mingine, umeona? Kwa hiyo sasa kwa kuwa mimi nimetokea kwenye ile brand, mimi pia wananimind hata kazi. Mimi baadhi ya media nilishapeleka kazi wakazikataa. Umeona? Okay. Yaani zilikataliwa, yaani nishapeleka kazi mara tatu. Zote yani kazi zinakataliwa kabisa, zipigwi wala nini. Watakunjua tu, umeona? Aina naomba. Bwana mimi nashukuru sana kwa time yako, nashukuru sana kwa time yenu, au sio? Nashukuru pia. Eh bwana, shukrani sana kwa kuwa na sisi kwenye Sizz Guitar Clouds TV. Tano za nguvu jipe wewe mwenyewe. Vodacom asante sana kwa sababu tunaendelea kuenjoy huduma zenu. Cha msingi wewe Mtanzania kuwa na line yako moja tu ya Vodacom ili uweze kuwa moja kati ya wale ambao wanaenjoy kama vile ambavyo sisi tunaenjoy. Tano za nguvu pia kwa Coca-Cola kwa kuwa kinywaji ambacho kinatuburudisha kwenye safari yetu ya kujiamini, kwa sababu tuna sababu bilioni za kufanya hivyo ambavyo tunafanya. Tano za nguvu kwa Kim Classic, Sizz za madukani ndipo walipo pamoja na Kinondoni Studio kwa kuelekea Mwananyamala. Tukalao la wanawake pamoja na la wanaume liko pale. Tano za nguvu kwa timu yangu ambayo napiga nao kazi na wewe ambaye unatazama Sizz Guitar. Mimi naitwa Castro Dixon. Ukinitoa mwananchi inakuwa ni fresh. Tukutane kwenye Instagram, natumia @CastroDixon, tuambiane mambo yote ila tusitukanane tu. Kwaheri. Na kuacha na DJ Diomi. Sema yote sababu nimezama, uzuri wako ndo nazidi nipa homa, haki ya nani mimi takatia bima, misisiki napata raha, nitasubiri mohani na sihoni. Baby kara, long time nimedata nowe, wajua kwako mimi mtoto, kwa jina lako nitachora tatu, ushani fit changu kia. Wajua baby vile I love you, wajua kwako mimi mtoto tu, na jina lako nitachora tatu, ushani fit changu kia. Wajua baby vile I love you. Baby, mau ni jina gani ni sawa, nikwete nani darling, tell me wako ikawenda. Pombali na umpenda, hey, ni kama umekwenda likizo, isiyo na kikomo, likizo ya mapendo kwa mtu mwenye upendo wa kweli. Huwezi kupenda mara mbili, moyo hungoja ule wakati mpenzi arudi, uwe naye uitunze furaha, udumishe ahadi. Usidanganye, yeah, usidanganye. Usubiri bila ya kuchoka, uitunza ile furaha yako, kama nilivyo ahidi, kama nilivyo ahidi, kama nilivyo ahidi.
kutaka kutazama nyuma hapa teliona japo chozi na ili nyuma sana na nikapa sintopinda tena oh mula wangu na nikipata siwe kama yule niliumia sana hivi moyo wangu nitampa nani hata ilitunza pendo daima milele akanithamini Napendana ila kuna madui kama nye Kurasa za magazeti kila story zenu nye Mapenza na randu nye So kwangu mpaka nye Ni mwangu charuko vipi mademu wakwenu nye Napenda kwenda out niwe vibe kama nye Bado na waza vipi ntapendeza kama nye Siku moja niwe WhatsApp ni waki kama nye Nonekane wakishua ni ngoe kama nye Nifanya ngu makari niwe star kama nye Madigeo senibanio ni peshafu kama nye Niwe na marafiki wenye mkwanja kama nye Takamata paka viki niwe Mbyanja kama nye Na vungela na waza kama nye Bado sijapanda ila na mbyanja kama nye Kwa nani mini tefot na nye Nimekuja toka pori Hapa mjini kwenu nye All I do is win No matter what I'm gonna kill us I'm all around the same deal It's me with you